Kristo aliyepitia akafanyika jinsi alivyofanyika. He was crucified, he was beaten on, he was beaten up. Ili wewe uwe sasa na wewe uwe siku ya leo. Ni upendo ulioje ambao Bwana alitupenda nao. Ni upendo ulioje ambao Mungu alitupenda nao. Ni upendo ulioje ambao Bwana I'm
Bwana sio sisi ambao tunaishi lakini ni wewe. Ni wewe tu Bwana unaishi ndani yetu. That is why Lord we appreciate your name. That is why Lord we thank you because you are worthy. That is why Jesus we give you all the adoration. That is why Lord we uplift your name because you are God. Thank you Lord for your love. Thank you Jesus. Thank you King. We worship you Lord. You can give Jesus a shout. You can celebrate him because he's God. You can celebrate Jesus. Lord, he is not God. In the name of Jesus. Thank you, King. Thank you, Lord, because you are one. Thank you, Holy Spirit. You are God and you are King. And there is no one like you. In the name of Jesus. We can still worship more. We can still praise him more. We can still thank him more because he is our God. Hallelujah. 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 Vizuri wakati mwingine kumshukuru Bwana. Ni vizuri wakati mwingine kumwambia yeye anaweza. Ni vizuri wakati mwingine kumuinua na kumtukuza kwa sababu yeye anastahili. Amen. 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 You can give your neighbor a high five. You can give them a high five. You can welcome them because the Lord is with us so long. Amen. Woo! Amen. Shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema. Fadhili zake za milele. Oh, shukuru ni Bwana ni mwema.
is here with us. Ni mkono wa Bwana umetubeba. Hallelujah. Hallelujah. Sio kwa uwezo wako wala nguvu zako, lakini ni mkono wa Bwana. Amen. Amen. Hata tumwambie yeye ni mwamba. Yeye ni wa ajabu. Yesu wewe ni mwamba wangu imara. Na hakuna kama wewe. Amen. Amen. Na kwa sababu yeye ni mwamba wetu na hatuna Mungu mwingine, hatuna mwamba mwingine. Wakati ambapo dhoruba zimetupata, Yesu ni mwamba wetu. Amen. Amen. Ambia jirani yako, Yesu ni mwamba wangu. Yesu ni mwamba wangu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Come on. Yes, wow.
wakati wote ni vema kujua ya kwamba kama sio mkono wa Bwana pengine hatungekuwa lakini kwa sababu ni Bwana ndipo sasa tuko hapa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hatujamaliza kumwabudu Bwana. Tutaenda kumwabudu kwa sababu yeye ni wa ajabu na yeye ni wa miujiza. Amen. Amen. Mwombea bila yeye sisi hatuwezi. Bila kuongozwa na yeye sisi hatuwezi. Lakini tukiwa na yeye tunaweza mambo yote katika giza, katika mwanga, katika huzuni na katika njaa, yeye anabaki kuwa Mungu wetu. Amen. Amen. You can just worship the Lord. You can just speak to the Lord. You can just be in his presence because we are here to meet up with him. We are here to worship the Lord together because he is here with us. In the name of Jesus Christ. Hallelujah, Lord. There is no one like you. Thank you for your goodness and for your love. In the name of Jesus Christ, my Lord. Asante more, masako na e masako wa. Thank you, Jesus, for your love. In the name of Jesus Christ, my Lord. Asante more, masako na e masako wa. Anajua shida zangu, yeye atajua.
tukubali ya kwamba kama sio yeye atunge kuwepo. Na tukubali ya kwamba kama sio huruma zake sisi tungekuwa wapi. Ni yote kwako yeye. Ni yote kwako e Bwana wangu. Hatungeweza peke yetu mfalme. Hatungeweza bila wewe. Hatungeweza mfalme bila wewe. Hatungeweza bila wewe. Tuzo mfalme, tunataka ijulikane ulimwenguni kote. Ijulikane kila pahali ya kwamba wewe ni Mungu. Ijulikane ya kwamba wewe ni wa ajabu. Na wewe ni wa miujiza. Asante mfalme. Bwana umetufanya tuwe na tukawa. Umetupa pumzi na nguvu ya kukutangaza katika mataifa yote. Kwa sababu wewe ni wa miujiza. Wewe ni wa miujiza.
Hallelujah. Kwa sababu isipojulikana ulimwenguni kote, hakuna pahali kwingine inaweza ikajulikana. Amen. Hallelujah. Kwa sababu yeye ni wa muujiza na yeye ni wa ajabu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, if you can say your neighbor, give them a high five. Yes. Yeah, give them a high five. Even as we continue, even as we continue praising the Lord, because the Lord is here. Amen. Hallelujah.
baraka na niwe ushindi. Amen. Hallelujah. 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 Hey, give your neighbor a hand for Kenya. Amen. Amen. Because the Lord is here. Yes. And we are not time to praise Him and to worship Him. Because He's our God and He's our Father. Amen. Hallelujah. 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 And I want to come and celebrate Jesus because He's here today. Are you ready? Kwa sababu yeye anastahili. Amen. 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 Tunakusifu, tumwambie kwa tunakusifu, tunakuinua kwa sababu wewe ni wa ajabu. Amen. Hallelujah. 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 Yes. Thank you.
tunatembea hii saidi ya chini ambapo kunavunwa samaki. Watu wengi wanavuna samaki mahali hapo. Unajua ukiwatembelea wana nyimbo nzuri sana na wana nafasi nzuri leo ya kuungana nasi tunapowatukuza, tunapoimbia Bwana kupitia kwa nyimbo zao. Are you ready? Yes sir. Are you ready to tell God? Oh Lord Jehovah, oh Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I know you are ready. Yes. Na watu wa huko chini wanakuanga na muziki mzuri sana. Amen. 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 When you're ready, when you're ready, when you're ready. Amen. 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 Thank you.
you, Jesus.
Amen. We are more and more than conquerors. Hallelujah. Hallelujah. Because the Lord is with us and he will forever be with us. Amen. Amen. Yeah, tunataka tumwambie Yesu ni wimbo wetu. Yeye ni furaha ya mioyo yetu. Amen. Amen. Kwa sababu hata ungekuwa na mchumba, hawezi kukupenda kama Yesu. Hata ungekuwa na baba yako, yes, hawezi akakupenda kuliko Yesu. Amen. Amen. Hata rafiki yako hawezi akakupenda kama vile ambavyo Yesu angekupenda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hey, as we are getting ready to tell him ya kwamba yeye ni wimbo wetu. Amen. Hallelujah. Oh yes. Yesu ni wimbo wetu, yeye ni furaha. Amen. Hallelujah. Yes, we're getting ready. Come on. Come on.
Happy because the Lord is good to us. Amen. Hallelujah. Amen. Wangapi wamebarikiwa leo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Tunataka tuke overseas. Hallelujah. Sababu yeye ni wetu wa karibu. Amen. Hallelujah. Are you ready? Yes. Thank you.
sana wote ambao wametupa na wametushikilia watu wote wa maeneo haya ya Njiru na wote ambao wametusupport kwa njia hii ama nyingine, wengine hata wamejitolea kutupa vitu vyao, wengine wamejitolea